Nimemwambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa sababu yeye pia kuna mahali ana support government wakati yeye ako upinzani na yule ambaye ako rais. Zile signature zako zinafanya pesa inaingia Kenya. Enda withdraw zote. Enda utoe hizo signature zako zote. Kenya tukae hivyo. Atutaki tutengeneze ati kabila moja ama mbili tatu inakusanyika mahali inafanya maandamano, uchumi kisha kuwa sawa wanaanza kupiga makofi. Sasa tunaenda kwa barabara ni maandamano ya Mjaluo na Mluya. Ati hao ndo wanarusha mawe. Na sasa zile tunapigwa marisasi, mbona muongeangi? Tunaambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, raundi hii wananchi wameamua kutoka Central. Na jana nilikuwa na twist. Wakati nilisema hapa jana ati vijana wa Mount Kenya wanacheza na Raila Odinga. Nataka kusema ya kwamba nilikuwa na twist kujua watu wa Central wanakaa namna gani. Wamenipigia simu wakaniambia ya kwamba Okanga tuko nyuma ya baba Raila Amolo Odinga. Na akiitisha maandamano itaanzia Central. Kongole sana. Kwa sababu inji wananiambia pia uchumi yenye iko Jakaranda iko Central. Venye watu wanashikwa Jakaranda wanashikwa pia Central. Na venye Central watu wa media wako. Lakini hapa Jakaranda ile inafanya tunajulikana tumeshikwa, au watu wa media ndio wanafanya Jakaranda tunajua wameshika watu wawili, wameshika watu 13, wameshika watu 20, wameshika watu 30. Central hakuna media na vijana wa Central wanahangaika sana. Kwa hiyo mimi nataka niambie viongozi vinara wa Azimio, kaeni imara. Kama mimi Okanga sina kitu na bado naongea na pinga Ruto, na wewe ni mbunge uko na pesa, uko na bodyguard, uko na ulinzi, kwa nini unatetemeka? Kwa nini unaingiza baridi? Okanga ni umbu ati natembea hapa Jakaranda peke yake. Lakini baada anaambia Ruto, enough is enough. Hatutakubali ukuje utufinye kwa sababu wewe ni president. Hatutakubali wewe na Kashagwa mtuletee katiba yenye hatujui ati kwa sababu mko kwa mamlaka. Ruto amekuja tuna agenda ya kusema atanataka kujengea wananchi nyumba. Hizo ndio Ruto ameweka mbele. Amujaangalia kule ndani Ruto ameficha nini? Kule ndani. Kwa sababu watu wengi hawajasoma hizo vipengee. Na mimi nataka niambie okay, mtata. Wewe ni kiongozi na uliambia Ruto one on one ukamkataza. Wewe ni mwanaume. Wewe ni gwiji. Ulimwambia tutakutana kwa koti. Na hiyo mawazo mtu asikusimamishe, enda kwa koti. Kwa sababu inji yetu ya Kenya, Ruto amechukua hii inji kuwa yake. Ruto amechukua inji kuwa ya Wakale. Hii inji sio ya Wakale. Inji ni inji iko na watu kabila 52 million, kabila 45. Kila mtu ako na haki ya kuingia kwa government kufanya kazi. Kila mtu ako na nia ya kuandikwa kazi. Sio ya kwamba mtu Ruto akiappoint mtu ni Mkale. Jana alitoa gavana Njoroge, akaweka Mkale. Na mimi niliwaambia, kwa sababu mimi vitu zangu huwa naona mbali. Nilisema ya wakati Ruto amechagulia debitu gavana, gavana wa Central Bank, kuwa na debitu wake, anatoka, anamuingiza hapo. Uwe mwenye amemweka. Na ndiyo ilifanyika jana. Ruto hata pesa hivi karibuni, ataweka vidole zake za makucha kwa pesa. Kwa sababu anataka kila kitu kuwe yake. Kila kitu kuwe Wakale. Na sisi tumepinga. Hata wale DCI mnatumwa hapa. Mnaona ile shida vijana wanapitia. Msitumwa hapa kukuja kusumbua vijana na kuwashika na kuandikia zile kesi ambayo wajui. Ati vijana wale walishikwa hapa Thursday walikuwa nazuia Kanjo kufanya kazi. Kweli kama wewe ni lawyer ama wewe ni judge, umesoma, uko na akili, wamelipa school fees saa mbili za usiku. Kanjo anashikanga nini? Jakaranda kuna nyumba inajengwa? Jakaranda kuna supermarket?
Mbona mkushika wale waliingia kwa Naivas wakajifungia ndani? My friend, DCI tuheshimiane. Na maaskari wa Kenya tuheshimiane. Hakuna unga, hakuna supermarket ya askari. Hakuna duka ya askari, hakuna unga ya askari. Unga yote ni ya mwananchi. Yule ananunua bei kali, ndio askari ananunua bei kali. Tunamtetea na muoni. Sijui Ruto amewafanya namna gani. Anamulishanga nini mkikuja Jakaranda? Kuna dawa anawapea. Mnapokuja hapa vijana wengi hawana kazi. Na nyinyi ndio mnasumbua hao vijana. Watu wa media mumeanza kuwashika. Kwa sababu anafichua ile story za 254. And you're watching stories at 254. Check the wiki.